Kale tuli ku lifestyle mwebale nyoko anga mtugoberia nze waso Emmanuel mwenawa jemisizi na matumindeko omukuru wa ala Diamond Lounge Alan Mugisha anko Alan Uliotia mwebale kola joko wa saganya kula msiza mwebale mbili mwole yu odu kanyabintu no omukuru the 16th master olibuloba na yu kubuza kuhu msaja muyimbi mwebale chikuwa saganya kale obulade wa coronavirus mwengu nukubanga mutambula nasembi okumanya coronavirus asasa nyensi makumi abiri Nemu Afrika ya tuuse mwali la kwa hivyo ya tanama kutuka. Inegi nasembio kumanya coronavirus ya ndibanga ya zenga sirimu. Ngabu ya sirimu buyajia. Ndanga uradiba wakubeda ho. Chimu kubieni naku evicha aliku coronavirus ono. Coronavirus teri ya rade coronavirus ni mamu sibula. Buri ya mwade afude. Obade mwata nikila China. Mukatundu baka ita Hubei. Njibu hava. Njibu fuki nechizibu. Nebulumba. Buli wamu ni usaha sana. Kati ngovude kwao, ensiwe nebade geza kwa ngeru wanyi sora deuno. Buwatu sebu wamu, nategedeke Juventus omupira, emine Italy, omupira kwa Juventus, obane Inter, bagu jemu wa bagizi, kubane Italy, obwade wapuse tejebuli. Buunsizo nize njao, European obwade jibatu se, nembwara buwade buwatu use, owa coronavirus. Tuchesabile sala, buliwe kuingia no Kampala kubanga, chinja kubachika. Kati bo, abe North Korea, abakule mbilo mkulu Kim Jong-il, wae Kim Jong-un. President yo mafene. Yechi ya koze chabade chimu. Walue mbele ya tuse North Korea. Juki la mwanga guna guna kastobe lango li mgenyo va China. Niobe lango li wanseo ningo genzeke China muna kuzido. Kastaba nga visa yera ganti over China. Emuunsio na mwogo genze oso kani wakuteka muka confinement. Obani wakuteka kubali weka. To make sure wanti. Bakewe la for 14 days. Niwa ni Kampala chikolewa. Buli yaba dave China. Government yoso kani wakuteka kumala wiki sibili. Gatoge na mbadu. Kwa mwiki sibiri ya coronavirus mwiki sibiri. Hawa mazo kuru wazanga no kutakusi. Mwato funye ujianja. So, government sezenja ulo zitadewe ye mero kuberanga. Buli muntu ye na. Afutu kaji avude. Nengo over China. No ingire nseye. Bakuteka mkofa ini mende. Bakuteka yo sometime. Kari ono umusajia. Mjaba de North Korea yeyo. Yaba dava China. Mwave China government North Korea ne mkwata. Nemu ga gundi, mbira kuwa liyo kumala wiki sibiri, tusoke tukweke weje, tulabe mbira jokulachi, jolimu. O msajabe wa mtande kubali, okumutereka, okewira, obulambu egeje wimi demu kucha coronavirus. Labo msajabe wava, mkofaini meiti, mwende wa mtande, na hata ambula agende kumpublic. Yawada agenda kubine, wagenda ukuoto msana, kubich. Nega government ya mkua, atange, na kuzi kuminenja government zegaba, tanazima layo. Aba ofisa, obaba sirika la bandewa kumu msaji ono uluwa mkude kope. Ya vude mnyumu, chiyumu ya bandewa mtade. Okumtele kama kumalaka sile kwekewe jobla mbwe. Na agenda kubicha, funethan bezing. Muna angono uluwa tuse, jiyatuse. Baba sirika uluwa mkude kope pa. Tebamu lonza lonzeza. Bamu kubidua masasi there and then. Kim Jong-un yomu kumasaji wa dictator. Abafuga egwanga lya North Korea. Kumateye kanti. Abafuga tuwa nekise ne Facebook teri yo. Social media tezidi hiyo. Ichi ya kozi ya government ze. Echole cha coronavirus kancha ambale mkanzu. Oluwa koza kajaga lomsa joluwa ganyi oku focusing oku chibadeba mgambi. Ndiguo nibeda kawa tukume mwe kisibili. Bambu yuku imasasi nibamuta. Omsa jichamu tisiza kundu kamu nyumbe badeba mterese. Kugenda kubich. Ngati government ya demu kute wikisibili. Gemweke bejobula mbwe. Yengo nondo msa jia president wa North Korea gamati ono kubino kuno. Bano batifali ya mwe soru kwe. Ayagala kusiga abantu obula doboko tobula demunsi yawe. Boche bako zoro wa mkutete wa mloza lonzanga kubama sasi wa matidao. Ologolo kujua mirewe rogiri wa government. Bibamu ya wikisebili ngali mkonfinement. Nze waso Emmanuel, wewe njako kwa kamutuko beza.